lako, nitumie kama chombo chako, nitasema astahili. Mungu Baba uinuliwe na uabudiwe kila nyakati, kwa kuwa kwamba wewe ni mwema. Mtumie kama chombo chako, watoto wako wakifundishwa wasikie, wakionywa wakabadilika. Mungu Baba akibarikiwa abarikike. Sifa sote zikurudie. Mungu wangu na Baba yangu, wafungue masikio ya roho na mwili. Na ni katika jina la Yesu Baba tuomba atakuamini. Amen. Mitume ni 10 mstari wa 34 na 35. Mitume ni 10 mstari wa 34 hadi 36. Atumwa 10, 34 to 36. Mitume ni 10 mstari wa 34 hadi 36. Nake Petro agĩtĩka kwaria akiuga atĩrĩ, "Titherũ ndĩkuona atĩ Ngai ndateagĩra andũ maũthĩ." Atĩ nawe Petro akaongea na wana wa Isiraeli, akawaambia Mungu wakati anakuja kubariki haangalii watu wenyu, wakati anafanya kazi haangalii umetoka wapi, wakati anakuja kuinua mtu haangalii ukoo wenyu, kwa maana Mungu ni mwaminifu sana. Mtoto wa Mungu, kwa wale watu wote umeona maserebu, wengi wao wametoka kwa familia zingine siko chini sana, wengi wao wametoka kwa familia zingine hata asina jina kubwa, lakini sababu ya neema ya Jehova Petro akamwambia wana wa Israeli, ati wakati Mungu anakuja kubariki haangalii umetoka wapi, haangalii ukoo wenyu, haangalii wewe ni kabila gani, haangalii wewe unaitwa nani, lakini akikuja kubariki lazima atimize ile baraka amesema kwa mtu yake. Kwa hivyo wakati Mungu anakuja kubariki haangaliangi huyu mtu ametoka wapi, haangaliangi huyu mtu amesaliwa na nani, haangaliangi huyu mtu ni yatima, lakini bora kile kitu amesema anatimisanga. Bwana asifiwe. Haijalishi wewe unaona atafamilia nchi ya kubarikiwa ama yeye sio kubarikiwa, Mungu angali namna hiyo. Mungu angalenga wewe ndiye mkubwa ama yeye ndiye mdogo, akikuja kubariki anabariki mwenye anataka na mwenye anapenda. Kwa hivyo Petro akaambia wana Israeli ati Mungu haangalii venye umekaa, venye mahali umetoka, umesaliwa na nani, wewe ni kabila gani, lakini akikuja kukuchagua hakuna kusema la. 35. Nothing wa adoration there, mũndũ ũrĩa mũtigĩri na ageka maũndũ marĩa ma ũthingu nĩetĩkagĩrwo nĩwe. Lakini kwa kila kabila ule mtu anawapa Jehova, ule mtu anafanya mambo ya utakatifu, Mungu anamkubali. Kwa hivyo Mungu hataki kujua wewe ni Mkale, hataki kujua wewe ni Mkikuyu, hataki kujua wewe ni Mluya, hataki kujua wewe ni Mkamba, lakini akikuja kubariki mwenye anamwapa Mungu, huyo anamkubali. Mtoto wa Mungu, hata kama umetoka kwa familia imekaa namna gani, hata kama watu wamekuwa kinyume na kiasi gani, kama unaogopa Mungu, lazima Mungu akutimizie baraka yako. Asifiwe Bwana. Kama ni wanadamu kuulizwa, wewe hata ungekuwa uhai. Kama ni watu wenyu, wao ungesikwa kitabu sana. Lakini sababu naogopa Mungu, lazima Mungu akutimizie kwa baraka yako. Asifiwe Bwana. Hata kama ni marafiki waulizwe, wewe haungekuwa uhai. Wewe haungekuwa na chochote. Lakini sababu naogopa Mungu, lazima Mungu akukubali. My friend, ile kitu iko mahala hapa, wacha kuangalia marafiki. Ile kitu iko mahala hapa, wacha kuangalia watu wenyu. Lakini kama unaomba Mungu, ile jambo lote unahitaji lazima uipokee. Asifiwe Bwana. Hiyo la 35 mara tena. Nothing in word ratio le, mudo ora mutiga wetigagira Ngai. Na aya kama ndo maudhigu netikagiro niwe kwa kila kabila. Mwenye naomba Mungu na nafanya mambo ya utakatifu, Mungu anakubali. Watoto wa Mungu tafagiwa chama. Watu watapaka kukumaliza. Waseme hautafaulu. Waseme hakuna mahali unaenda. Lakini sababu Mungu ni mwaminifu na unaomba Mungu, lazima ufaulu kimaisha. Asiwe Bwana. Kwa kila kabila, mtu yoyote anaomba Mungu, Jehova anamkubali.
kwa kila kabila, mtu yote anamwapa Mungu, Mungu mwenyewe anamkubali. Marafiki wanaweza kukataa, watu wenyewe wanaweza kukataa, lakini Mungu hawezi kataa ule mtu ameuba na mikono yake na ule mtu amesema akue. That six atelele ora ora ale kile sana sa Israeli ona ora wakuhujanira ndeto njega sia thayu ora na kanu ba Jesu Kristu na kanu ya mwalani wa wothe. Ataida kitu nafurahisha Mungu ni wale watu wanaofia ile maneno Mungu anaongea na watu wake. Na ile jambo ile mambo amepea watu wake, niundie mara tena upate mzuri. That six atelele ora ora ala kesa na Israeli ona ora uja na gira ndato sia jaga sia layo wanaka na nyodo wa Jesu Kristo na kenewe mwalani wa wothe. Ati Jesu Kristo ndiye mfalme wa kila mahali, akisema leo ni wewe hakuna kusema la. Dunia yote aliumba na neno moja, akasema na ikue. The same words ndiye atasema kwa maisha yako, asema na ikue na itakuwa namna hiyo. Hata wakataya, kama Mungu amesema ikue, my friend, itakuwa namna hiyo. Sababu yeye ndiye anatawala kila mahala. Ndiye anatawala mpaka kwa serikali yetu. Ndiye anatawala dunia yote. Anatawala kwa siwa dani. Anatawala kwa nchi kafu, kwa maana ni Mungu. Wale watu wanasema hasio wewe, Jehova amesema ni wewe. Wale watu wanasema hautabarikiwa, Jehova amesema ubarikiwe. Wale watu wanasema hautaishi, Jehova anasema uishi. Kwa sababu ni Mungu. Kama ni marafiki siku ya leo waulizwe, kama ni watu wetu siku ya leo waulizwe, pengine singekuwa uhai. Asifiwe Bwana. Lakini sababu yeye ndiye anatawala, lazima nikae uhai, lazima nikae nimwabudu, lazima waadui waumike na achomeke moyo, kwa kuona Mungu bado ameniweka uhai. The same case with you, my friend. Pengine watu wenyu hayangetaka ukue uhai, pengine marafiki hayangetaka ukue uhai, pengine wale watu wanakuona wanakuhukumu, lakini sababu Mungu anakupenda ndio uko uhai, umwabudu na muinue. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna wakati watoto wa Mungu nilikuwa natafakari kuhusu ile hewa tunapumua, na nikauliza Mungu, what if hii hewa imewekwa kwa laini kama ya stima yako, ingekatwa kitambo sana, hata sio this year, ingekuwa last year but 5 haungekuwa uhai. Hata kama hiyo ni mizipa ya hewa imepitishwa chini kama pipe ya maji ama kama pipe ya internet, yako ingekatwa kitambo sana, ungekauka mapema sana. Lakini sababu Mungu ndiye anapenda watu wake, lakini sababu Mungu ndiye amekulinda, ndio uko uhai siku ya leo, ili wale watu wanakuona dada, wale watu wanakuona ndugu, wajue Mungu sio sana mwanadamu. Unafikia saa hii watu wangapi wamefunga kukuhusu? Unafikia saa hii watu wangapi wameenda milima kukuhusu? Unafikia nabii aina gani umetolewa na watu? Bwana asifiwe. Lakini sababu ya neema ya Jehova bado uko uhai. Mtoto wa Mungu, ukijua ukweli yale mpango watu wamekupangia, ujue ukweli yale mpango watu wenyewe wamekupangia, ujue ukweli yale mambo maneno watu wametoa kafara kukuhusu, my friend, unaweza kufa moyo na uone kama hakuna Mungu. Lakini sababu Jehova anakupenda, lakini sababu mpango wa Mungu sio sana na mwanadamu, my friend, ndio uko uhai. Haleluya. Sababu mpango wa Mungu sio sana na mwanadamu, ndio uko uhai na ndio uko na mali yako. Ukiangalia tajia yako kuingia hii Nairobi, hapa hakuna aniko yako, hakuna your grandmother, hakuna your auntie, hakuna your brother. Lakini sababu ya neema ya Jehova ulisurvive hii Nairobi. Hata kama watu wasema hautatoboa, umetoboa. Hata kama maisha ni gumu, bado wewe umetoboa. Sababu mpango wa Mungu sio sawa na mwanadamu. Neno umetuambia yule mtakatifu Jehova namkubali. Kwa hivyo kwa utakatifu kiita Jehova. Hii maisha nasema ni gumu, my friend, tatoboa. Hii maisha nasema imefika mwisho kwa maisha yako, nakwambia my friend, tatoboa. Sababu Mungu sio sawa na mwanadamu. Akisema atakubariki, no man can say no. When God say yes, no man can say no. Kwa hivyo atakasema namna gani mtoto wa Mungu? Kwa yale mambo yote amepitia, kwa yale maisha umekomala, umeagamia, nataka nikwambie kitu moja.
ijekuwa wanadamu wanaokea, ijekuwa wanadamu wako na nguvu. My friend, hii dunia ijekuwa na watu, lakini sababu ya neema ya Jehova bado uko uhai. Kwa hivyo kuna watu wako mahala pale, wakiona ukitembea wanaumika, wakiona ukitembea nauliza Mungu maswali, bona uko uhai? Kwa sababu ndani yao hawajui venye Mungu anakupenda, hawajui umeitanishwa aje na Mungu. Mtoto wa Mungu, one day one time, niliomba usiku ombi Mungu, nikamuuliza nataka kujua marafiki yangu. My friend, nilipata mpaka wenye nahubiria sio marafiki, nikapata mpaka wenye tusalia tumbo moja sio marafiki. Kwa hivyo Jehova akisema ni wewe, nobody can say no. Na usiona watu wote mkitembea ama mkicheka na wao useme ni marafiki, hapana. Kama hauna ile njia ya kiroho, kama hauna mtu wa ndani wa kujua watu vizuri, watu wote sio marafiki. Lakini sababu Mungu ndiye amekupenda, ndio uko uhai na ndio na survive. Asiwe bwana. Hata kuna mtu atakuona ameingia kwenye baa Mungu afule na akasirike. Mwingine naye akupata kwa barabara akasirike na afule. Lakini wakati Jehova amesema ni wewe, hakuna mtu atakusuia baraka yako. Chochote Mungu amesema utapokea hii dunia, hata kama utaenda na helicopter, lazima uende nayo tu yako. Wakati wa Mungu kifika, hakuna kusuia. Mungu atubariki, atuangasie.